Wewe mudhama kupana kuwa muoga. Wewe kuwa mwanaume bana. Bono ulikuwa natishwa na hiyo ni wanaume kama wewe. Lakini huyu Gedhuku na mudhama na mudhoni wamekuja wako wanafanya kazi na rais wetu. Mumefurahi? Wapigieni makofi. Neguo. Mudhama ni urekire wega. Na Gedhuku. Wewe mudhama wewe mudu mwega na wewe kiguoya. No, que guayane, que gano lo que hay no queirao. Que hay no queirao.